Kwa sekta ya elimu ni miongoni mwa zile zilizopokea mgao wa juu zaidi katika bajeti ya mwaka 2023-2024 inayotarajiwa kuwasilishwa bungeni siku ya Alhamisi. Serikali ya Kenya Kwanza pia imependekeza kiasi kikubwa cha fedha kufadhili mpango wake wa kuboresha sekta ya afya na miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anatupasha mengi kuhusiana na mgao wa serikali katika sekta za afya, elimu na miundombinu. Katika muda wa siku mbili, serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inawasilisha bajeti yake ya kwanza inayotarajiwa kufadhili manifesto yake. Bajeti ya shilingi trilioni 3.6 ya Rais William Ruto ni ya juu zaidi katika historia ya taifa hili na inapania kupiga jeki mipango ya serikali ya kufadhili ajenda zake kuu. Sekta za elimu na afya zimepewa mgao wa juu zaidi katika bajeti hii, huku sekta ya elimu ambayo inakumbwa na changamoto si haba ikipokea zaidi ya shilingi bilioni 600 katika mwaka ujao wa kifedha. Shilingi bilioni 27 za fedha hizo zitatumiwa kufadhili mpango wa kupanua vyuo vya kiufundi vikiwemo vituo vya kutoa mafunzo kwa vijana na vile vya mafunzo anuwai. Elimu ya juu ikipokea shilingi bilioni 128.6 zitakazotumika kufadhili elimu ya vyuo vikuu ikiwemo hazina ya HELB, utafiti, teknolojia, sayansi na uvumbuzi zikipokea milioni 749. Fedha zitakazosalia zitatumika katika usimamizi wa sekta elimu ya juu. Elimu za msingi na upili ikiwemo mtaala wa CBC zimepewa mgao wa bilioni 147. Elimu ya shule ya msingi ikipokea bilioni 32.3, huku ya upili ikipewa mgao wa bilioni 103.9. Fedha hizo zitatumiwa kuhakikisha wanafunzi walioko kwenye mtaala wa CBC wanaendelea na masomo yao ya shule ya upili bila changamoto. Shilingi bilioni 6.4 zitatumika kwa usimamizi wa sekta hii. Mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa kukabiliana na uhaba wa walimu umepigwa jeki. Serikali ikipendekeza mgao wa shilingi bilioni 323.8 kwa tume ya kuajiri walimu TSC. Bilioni 314.9 ya fedha hizi zitatumika kwa usimamizi wa rasilimali za walimu, huku bilioni 1.3 zikitumika kuhakikisha viwango vya elimu vinakuwa juu. Hazina kuu ya serikali imependekeza jumla ya shilingi bilioni 141 zitakazotumika kuboresha sekta ya afya nchini. Huduma za afya ikipokea bilioni 116.6, huku hospitali za rufaa na huduma maalum zikipokea bilioni 63.5. Matibabu na afya ya uzazi ikipokea shilingi bilioni 21, huku utafiti, uvumbuzi na usimamizi zikipokea fedha zilizosalia. Afya ya umma, uvumbuzi, usimamizi wa sheria za afya na viwango vya utoaji huduma zikipewa mgao wa bilioni 24.6 kwenye mwaka wa kifedha wa 2023-2024. Hazina ya hasla ambayo tayari imeanza kutekelezwa itapokea shilingi bilioni 10 zaidi. Tangu kuanzishwa kwa hazina hiyo, shilingi bilioni 29 zimetolewa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.